kumekuwa sasa hivi kuna changamoto za malezi, kwamba watu wengi bila kufahamu athari zinazoweza kutokea kuwapeleka watoto wao katika vituo vya kulelea watoto ambavyo vingi havijasajiliwa, lakini havina makazi mazuri, havina malezi ambayo mtoto anastahili kupata, na kwa maana hiyo watoto wengi wanakuwa kisaikolojia hawawi kama ambavyo tunatarajia kwa watoto wengine ambao wamelelewa majumbani, wamelelewa na wazee wao, wamelelewa na jamaa zao na kadhalika. Sasa hili jambo limetushtua kidogo kuona hali halisi kwa kwetu hapa Zanzibar namna gani sasa hivi kumekuwa kuna utitiri wa vituo vya kulelea yatima, na vituo hivi mara nyingi wale ambao wanawasimamia wanakuwa hawana uwezo wa kuwasimamia kifedha, kwa maana hiyo resources, lakini watoto wengi wanawekwa katika vituo ambavyo mazingira yake si mazuri, hayako rafiki. Chumba kidogo, wanalala watoto 5, 6, 7, 8, na wametuambia study walioifanya wenzetu, wametuambia hata wale watoto katika vile vituo, kwa sababu ya ufinyu wa rasilimali, kwa sababu wameanzisha vituo bila ya kuwa na muongozo wa uanzishaji wa vituo na vitu gani vinatakiwa, wamekuwa baadhi watoto vile aidha wanafanyiana udhalilishaji ama wanadhalilishwa. Kwa hiyo tumezungumza leo, na sisi kama wajumbe wa Baraza la Wawakilishi tuna jambo la kufanya. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunashirikiana na jamii iliyopo kuhakikisha kwamba kuna mustakabali mzuri wa malezi ya watoto kule wanakokaa. Vituo vinasajiliwa, vituo vinakwenda kukaguliwa, na si tu kila mmoja atakuwa na uwezo au yeye tu atoke katika jamii aseme yeye anaanzisha kituo cha kulelea watoto yatima. Nimegundulikana vile watoto ambao wanalelewa katika hivyo vituo ni watoto ambao wana wazazi wao. Sasa inawezekana wazazi hawana uwezo. Ina maana sisi kama jamii sasa twende tukawasupport wale watoto kwa wazazi wao, kwa sababu vile study inaonyesha kwamba watoto wanaokuwa katika familia na wale ambao wanakuwa tofauti na familia, makuzi yao au ile impact yao katika jamii na maendeleo yao yanakuwa ni tofauti. Kwa hiyo tulichokijifunza leo ni kwamba namna gani tunaweza sera zetu pamoja na sheria zetu tukazikazania zaidi ili kuhakikisha kuna mustakabali mwema wa malezi pamoja na ustawi wa watoto. Na nishukuru sana wenzetu wa SOS kwa kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Sayansi na Watoto pamoja kusaidia kutoa mafunzo kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kuhusiana na malezi na namna nzuri ya kulea watoto. Na katika hili naomba niseme kwamba unajua mtoto anapolelewa kwenye vituo hasa unakuwa unamkosesha zile fursa zake nyingi mtoto za kujumuika na watoto wengine vizuri, yaani kupata yale malezi mazuri ile yaani kusema ile kwamba kushughulikiwa vile anavyopaswa kama mtoto ambaye analelewa na nyumbani na wazazi wake. Kwa hiyo nipenda kutoa wito kwa jamii hasa hii kwa wanaume, inapotokezea bahati mbaya ndoa imevunjika, basi si busara baba akatelekeza familia make yeye akaacha mke akaacha na watoto. Ni vyema inapotokezea of course sababu mapenzi yakiisha hakuna ambaye anaweza kurudisha, lakini watoto wanabaki kama kwa ni watoto wa wazazi wote wawili. Kwa hiyo mababa yani sio baba wao jukumu lao la kuona wanashughulikia malezi ya watoto wao na siwache mzigo huu kwa wanawake peke yao, kwa sababu baba wengi sasa hivi tunaona kina baba wanakuwa wanaacha mzigo kwa mama peke zao, na wale mama sasa wanakuta wanadhalilika. Sasa udhalilika kwa ndio wale wanapita wakaanza kuombaomba, lakini pia kuna watu wanakuwa wanadhalilisha kwa namna tu kusema wanasaidia katika kushughulikia watoto, kumbe sivyo, wanaotumia vibaya. Na baada pengine kisha kumpachika mzigo mwingine anamjaza ujauzito afa anamtelekeza tena na yeye, unakuta ameingiza mzigo wa watoto kushughulikia jihana. Kwa hiyo niombe sana kina baba washughulikie watoto, kwa maana kwamba tubebe majukumu yetu ya ulezi kwa watoto wetu. Tumesisitiza juu ya mkazo wa kuhakikisha kwamba watoto walelewe katika nini? Katika familia. Shida ya mtoto kubwa ni kupata upendo wa familia. Makazi au chakula ni vitu ambavyo vinaweza kusaidiwa hiyo familia inayomlea. Kwa hiyo sisi kama wadau tujiunge pamoja ili tuhakikishe kwamba watoto wanasaidiwa mahitaji yao wakiwa kwenye jamii na familia ambazo wanatoka kuliko kuwaweka kwenye makao. Na pale ambapo inalazimika kabisa kukaa kwenye makao, basi iwe ni kwa muda mfupi sana wakati unafanyika utaratibu mwingine wa kumrudisha mtoto kwenye nini? Kwenye jamii anayotoka. Lakini kitu kingine tumeomba kama wawakilishi wasaidie serikali iweze kuwabana watu wenye vituo vya makazi
wawe na mpango mkakati wa kuwarudisha watoto kwenye jamii wanazotoka, na mpango hiyo iwe ni ile ambayo ina muda maalum, wasikae na watoto kwa muda ambao haueleweki. Serikali kufanya tathmini ya hali ilivyo kwenye vituo vya watoto, kwa sababu kwa ujumla hatufikiri kama hali iko vizuri sana. Kwenye matunzo mwingi vya vituo havina uwezo wa kuwahudumia watoto, kwa hivyo watoto ama wanatumikishwa au wanapitia mazingira magumu. Lakini pia watoto wanapolelewa kwenye vituo wanaathirika kisaikolojia, kwa sababu wanaona kama wametengwa na jamii, hawana wa kuwashika mkono kwenye jamii, ndio maana wameenda kutupwa. Wao watoto wanajihisi ni kama walitupwa kwenye vituo, pamoja na matunzo tutakaowapatia, lakini bado changamoto hiyo itabakia. Na kama tunataka kuzalisha taifa bora, basi tuanzie kwenye malezi na makuzi ya watoto, tukiviangalia kwa jicho la upana kabisa vituo vya malezi ya watoto. Sisi kama SOS tumejifunza kwa miaka 32 ya kufanya kazi hii Zanzibar. Tumejua mazuri ya watoto kulelewa kwenye vituo, lakini tumeona mengi ambayo ni mabaya kwenye malezi ya vituo.